Hata Siamini Niko Kericho. Asanteni. Sasa, Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, ambaye ni Raila Amolo Odinga, ashatoa hotuba yake na kumwelezea ni nini iko kwa kikabu yake. Na akamwelezea ya kwanza ya muhimu ni umoja wa Wakenya wote. Na unajua tunakaa na umoja, na wakati wa uchaguzi sisi wanasiasa tunakuja kumkumbusha makabila zenu. Lakini jiulize, miaka tano imepita, chakula yako umepata kwa jasho lako na baraka za Mungu wako. Wakati umekosa chakula unalala njaa, hakuna kabila lako unaita wakuletee chakula. Wakati mtoto wako amefukuzwa shule, hakuna kabila unatafuta wakupatie pesa. Wakati uko na mgonjwa, una shida ya kumtoa hospitali, watafuta majirani na marafiki na sio kabila. Musikubali tuwagawanye wakati wa siasa tukiwaambia huyu ndio mtu wako. Mtu wako ni ule anakujali saa yote, na inawezekana awe ni jirani au rafiki ambayo si wa kabila lako. Sisi ni wa Kenya, mahitaji yetu ni sawa. Na ukitaka kujua sisi ni watu moja, damu ya mtu wa ukoo wako inaweza kukataa ukienda hospitali damu ya mtu wa kabila lingine iwe ndio imelingana na yako. Sisi sote ni binadamu, tusimame pamoja, tuone Kenya yetu imeinuka kiuchumi na maisha yetu imeboreka. Na viongozi wale tunatafuta wakati huu ni viongozi wale wa kuaminika, wale watachunga rasio mali ya Kenya ifanyie wananchi kazi. Hiyo mambo yote, asanti hapo vijana, ile yote mambo baba amemwelezea, yote inahitaji pesa ndivyo ifanyike. Tusipochunga rasio mali yetu, hiyo kodi yetu, tusipoichunga kabisa, ikiwa ni ya kuwekwa kwa mifuko ya wanaume wajiite mabilionea bila kufanya kazi, basi hatuwezi tukawapatia huduma. Kwa hivyo nawaomba tuchague watu wale wataaminika kuchunga mali ya Wakenya. Na nikisema hivyo ni kutoka MCA kwenda governor, MP na kwenda kwa president. Unahitaji watu waaminifu kwa viti zote. Ukipata governor ambaye si mwaminifu, hata baba akisema baba kia, akituma pesa hapa Kericho County, itatumika vibaya na utakosa kupata hiyo baba kia vile inatakiwa. Akisema shule ni bila fees, headmaster awe sio mtu mwaminifu, utakuta mkiitishwa pesa kando. Mimi naomba angalia ni nani ataweza chunga haki yako na haki ya Mkenya mwenzako. Kama huwezi kuchunga Mkenya hata moja, hata hao wengine hautaweza kuchunga vizuri. Sisi tunaongozwa na Raila Amolo Odinga. Mzee amekomaa kisiasa, mzee amekomaa kimpango, hana chuki na mtu yeyote, hana ubaguzi. Mzee atalinda haki ya kila Mkenya. Hata wale wapinzani wetu, wao si maadui yetu, wao ni ndugu zetu. Wote ni wa boma inaitwa Kenya. Mungu akipanua milango vile naona inapanuka, na wananchi wakipenda, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Serikali yake
haitapagua hata mtu mmoja. Hata hao ndugu zetu wapinzani wetu tutawachunga vilivyo. Haki zao zitalindwa kama za Wakenya wengine. Mimi nasema tutafute wale watachunga Wakenya wote. Na hii timu yetu ni timu inaongozwa na mzalendo. Mzee amepigania haki za Wakenya miaka yote. Tulitafuta katiba mpya akiwa anatuongoza. Wakati ilipatikana, ugatuzi umefika kila sehemu ya Kenya. Leo hii mko na county inaitwa Kericho County. Kule kwetu tuko na Kirinyaga County. Kwa hivyo mtu mzuri akipigania mema inaenda dunia yote. Akileta ubaya hata kwa mtu moja, hiyo ubaya unaenea mahali.